Na kampuni ya kutengeneza mbolea ya Kell Chemicals imedai kwamba afisa mkuu mtendaji wake Devesh Patel alitishwa na waziri wa kilimo Mithika Linturi pamoja na meneja msimamizi wa halmashauri ya mazao na nafaka nchini NCPB Joseph Kimote ili akubali lawama yote ya kusambaza mbolea ghushi kwa wakulima. Kampuni hiyo imesema kwamba Patel alipokaa ngumu na kudinda kukubaliana na lawama hizo, waziri Linturi alimvamia na kufunga viwanda vya kutengeneza mbolea ya kampuni hiyo. Na kama mwanahabari wetu David Mudhoka anavyoeleza, kampuni ya Kell imetaka idara ya upelelezi DCI kuchunguza Linturi na Kimote kwa madai ya kuenda kinyume cha sheria. Kampuni ya kutengeneza mbolea ya Kell Chemicals Limited imefichua haya kwenye barua iliyoandikia bosi wa idara ya upelelezi DCI Mohamed Amin kupitia wakili Ahmed Nasir Abdullahi. Kwenye barua hiyo, kampuni ya Kell inasema afisa mkuu mtendaji wake Devesh Patel alitishwa kwenye simu kwa zaidi ya wiki moja kuanzia tarehe 4 mwezi Aprili na waziri wa kilimo Mithika Linturi, bosi wa bodi ya NCPB Joseph Kimote na maafisa wengine wa NCPB wakimtaka kukubali kwenye vyombo vya habari kuwa Kell Chemicals pekee ndiyo iliyosambaza mbolea ghushi. Kwenye simu ya kwanza ya tarehe 4, Kell inasema Patel alipigiwa simu na Kimote mwendo wa saa 4 kasorobo na kutakiwa kuandika barua kifafanua zaidi kuhusu magunia 3,000 ya mbolea ya Kell yaliyorudishwa kwenye magala ya NCPB kwa madai kuwa ni ghushi. Mwendo wa saa 5:30 asubuhi, Patel alipokea simu nyingine kutoka kwa afisa wa NCPB kwa jina Lorraine Karani na kutakiwa kujiwasilisha binafsi kwenye makao makuu ya NCPB baadaye siku hiyo. Dakika 30 baadaye, Kell inadai Patel alipigiwa simu nyingine kutoka NCPB iliyopigwa na afisa Collins Ngetich na kutakiwa kubeba barua aliyoagizwa aandike. Kampuni ya Kell inasema vitisho havikuishia hapo. Siku 3 baadaye, ikiwa ni tarehe 7, Kell inasema Patel alipigiwa simu mara 30 chini ya saa 1 na Kimote Ngetich na meneja mkuu wa NCPB John Materi. Materi alimtaka Patel kuita wanahabari katika hoteli moja iliyoko Nairobi na kusoma taarifa akisema Kell ilihusika kusambaza mbolea ghushi na kwamba wakulima walionunua mbolea ghushi waende nyingine kwenye magala ya NCPB. Patel aliambiwa kuwa taarifa aliyofaa kusoma alikuwa ametumiwa kwenye mtandao wa mawasiliano wa WhatsApp na meneja msimamizi wa NCPB Kimote. Inashangaza ni kwa nini Patel aliambiwa asome barua ambayo sio yeye aliyoandika au kuidhinisha. Ila Patel hakuita wanahabari wala kutoa taarifa hiyo, kwani mchana kutwa maafisa wa DCI walivamia kiwanda cha Kell kilichoko Thika na kubeba magunia ya mbolea. Siku 3 baadaye, ambayo ni tarehe 10, waziri Mithika Linturi anadaiwa kupiga simu mwenyewe na kumwagiza Patel kuita wanahabari mara moja na kutoa taarifa kwamba Kell ndiyo iliyosambaza mbolea ghushi. Kell inasema Patel alidinda na ndiyo sababu tarehe 12 mwezi Aprili asubuhi na mapema waziri Linturi alivamia kiwanda chao na kukifunga. Manufacturer himself owns up to the mistake. You hear that the batch that has really a problem which we are trying to establish how it happened is a batch that was produced between 5th and 10th. Kell inasema Linturi amekuwa akitaka kuwekea kampuni hiyo lawama yote ilhali anajua watu na kampuni zilizohusika haswa na usambazaji wa mbolea ghushi. The case of fake fertilizer is, in our view, a case of economic sabotage and must be treated as such. In other words, heads must roll. Kampuni ya Kell imetaka DCI kuchunguza Linturi na Kimote kwani inashikilia kuwa wana hatia. David Muthoka, KTN News, Nairobi. Na shule kote nchini zinapotarajiwa kurejelea shughuli za masomo.